kutuma ujumbe wa kingono na sheria. Kutuma ujumbe wa kingono ni nini? Kutuma ujumbe wa kingono ni kutuma ujumbe wa ngono, picha au video. Wakati mwingine kutuma ujumbe wa ngono pia huitwa kutuma picha za utupu. Ni muhimu kuelewa kwamba kila kitu kinaweza kuchukuliwa kuwa ni cha kingono ikiwa kinaonyesha sehemu yote ya siri ya mwili wako au kina vitendo vyovyote vya kingono. Kutuma ujumbe wa ngono kunaweza kujumuisha picha zako za utupu au picha zako na za watu wengine. Hii inaweza kutumwa kupitia maandishi, barua pepe au mitandao ya kijamii kama vile Snapchat, Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp pamoja na Messenger. Baadhi ya nchi zinaweza zisiwe na sheria kali kuhusu kutuma picha au video za ngono, lakini Australia inazo. Ikiwa wewe una umri chini ya miaka 18, unaweza kupiga au kuhifadhi picha za ngono ya mtu mwingine ambaye ni chini ya miaka 18 tu ikiwa mtu huyo amekubali. Mtu aliye kwenye picha hawezi kuwa na miaka miwili chini yako. Yaani kama wewe una miaka 17, yeye anatakiwa siwe na chini ya miaka 15. Pia picha hiyo haionyeshi mtu yoyote anayevunja sheria. Lakini haujaruhusiwa kuituma hiyo picha kwa mtu mwingine. Hata kama mtu aliye kwenye picha alisema unaweza. Yaani hauruhusiwi kushare hiyo picha na watu wengine. Pia unaruhusiwa kuchukua au kupiga na kuhifadhi picha yako ya utupu. Unaweza kuituma picha hiyo kwa mtu mwingine ambaye pia ana umri chini ya miaka 18. Mradi tu hana zaidi ya miezi 24 kuliko wewe na amekubali kuipokea. Ikiwa mtu anashiriki ujumbe wa ngono kutoka kwa mtu mwingine, unaweza kumwambia mtu aliye na mamlaka, kwa mfano mwalimu au polisi. Yani kama ukijua mtu anashare picha za ngono za mtu mwingine, ni muhimu kutoa taarifa kwa mtu ambaye unamwamini. Unapofika umri wa 18, ni lazima ufute ujumbe wowote wa ngono kutoka kwa mtu ambaye ni chini ya miaka 18, kwa sababu wewe sasa ni mtu mzima na ni kinyume cha sheria kuwa na picha za ngono za mtoto. Kutuma ujumbe wa kingono kwa walio zaidi ya umri wa miaka 18. Unaruhusiwa kutuma picha ama video za ngono za kwako, mradi tu yule mtu ambaye unamtumia amekubali kuzipokea. Unaruhusiwa kuchukua, kupokea na kuweka picha au video za ngono za mtu mwingine aliye na umri zaidi ya miaka 18, mradi tu huyo mtu mwingine amekubali. Unaweza tu kushiriki picha au video za ngono za mtu mwingine ikiwa mtu huyo amekubali zishirikishwe, yani ziwe shared na watu wengine. Ikiwa una umri zaidi ya miaka 18 na una au umesambaza picha au video za ngono za mtu aliye na umri wa chini ya miaka 18, unakiuka sheria hata kama ametoa kibali chake. Ikiwa wewe ni chini ya miaka 18 na una picha ama video za ngono za mtu aliye chini ya miaka miwili kuliko wewe, basi unavunja sheria. Yaani ina maana kwamba wewe kama una miaka 18 au una miaka 16 na mtu una picha na video za mtu wa miaka 13, hiyo ni kinyume cha sheria. Hata kama nyote wawili mna zaidi ya miaka 18 na mmesambaza picha za ngono ya mtu mwingine bila idhini yake, basi mmevunja sheria. Madhara ya kuvunja sheria za kutuma ujumbe wa ngono. Iwapo utashtakiwa kwa kuvunja mojawapo ya sheria hizi, unaweza ufungwe jela hadi miaka 15, kuwekwa kwenye orodha ya wakosaji wa ngono, yaani the sex offenders list, kufanya iwe vigumu kwa wewe kupata kazi. Inaweza pia kuathiri wapi ambapo unaweza kuishi, na pia inaweza kaleta madhara kwenye visa yako. Kumbuka, kuna sheria kali kuhusu kutuma ujumbe wa ngono kulingana na umri wako zinazotumika Victoria. Kabla ya kutuma chochote, jiulize, je, ninaijua sheria? Je, ninavunja sheria? Wakati mwingine unaruhusiwa kutuma picha za ngono, lakini inategemea umri wa watu wanaohusika na ikiwa kuna idhini au ridhaa. Ikiwa huna uhakika, basi ni bora usitume. Ikiwa una wasiwasi kuhusu picha ya ngono ambayo
wewe au mtu mwingine amepiga au ambayo imesambazwa. Kuna mahali unaweza kupata usaidizi ili kujua ni nini unachopaswa kufanya. Mahali pa kupata msaada. Unaweza kupiga simu namba 0000 ambayo inafahamika kama namba ya dharura. Zungumza na mtu mzima unayemwamini. Unaweza kuwasiliana na mshauri wako wa shule au ukawasiliana na Cultura Hub kwa kupitia namba 0352 5260 6000. Unaweza kuwasiliana na Lifeline kwa kupitia namba 131114. Orange Door kwa kupitia namba 1800 312 820. Kituo cha unyanyasaji wa jinsia na unyanyasaji wa familia ambacho pia kinafahamika kama Self Center kwa kupigia namba 5222 4318. Headspace Geelong kwa kupitia namba 5222 6690. Huduma ya kisheria ya jumuiya ya Baon kwa kupitia namba 1300 4300 599.